شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا ربي يا رحمن شكرا يا شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب أنا بصلاتي أسلم شكرا وبالسعادة أنعم شكرا أفخر بأني مسلم شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب يا خالق الأكوان Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumefika maeneo ya Machomane kwa wale watoto ambao walikuwa wanaonekana kwenye video hali zao si nzuri. Na shukrani kwa dhati grupu ya umoja na ushirikiano. Hakika kweli mnaonyesha umoja na ushirikiano baada kuona video watoto hawa hamkuridhika na mkasema haiwezekani lazima tuwatume asofa ili waende wakawafariji. Alhamdulillah tunashukuru sana kwa mchango wenu ambao mmekuja kuleta hapa. Hakika watoto hawa hivi sasa wataondoka kwa na furaha. Tumewaletea nguo alhamdulillah rabbil alamin za kutosha na bahati nzuri tumechagua zile zilizokuwa nzuri kabisa ambazo watavaa na watafurahia. Kadhalika pia kuna chakula hapo, kuna mchele, kuna unga wa ngano, unga wa sembe, mafuta, lakini sabuni za kuoshea, za kukogea, maharage na vitu vingine hivyo. Kwa kweli alhamdulillah, hakika hapa mnatoa nuru kweli kweli katika familia hii. Sasa moja kwa moja tumpe baba mzazi ashukuru naye azungumze mawili matatu juu ya tukio hili la leo ambalo mwenyewe anasema kwamba ni tukio la hafla na kwa kweli anafarijika sana. Sasa zaidi atazungumza yeye mwenyewe. Billahi rabbil alamin, nashukuru kwa kufarijika kutokezea wageni wakuja kunifariji, na tuashukuru alhamdulillah tumepata riski ya kutosha ya nguo, tumepata riski ya kutosha sabuni, tumepata riski ya kutosha chakula sihaba alhamdulillah. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru wafadhili waliokuja tusaidia. Ndugu zangu Waislamu popote mlipo, kwa kweli hali ya humu ndani ni nzito, tena inahuzunisha, inasikitisha sana. Nilikuwa naongea na baba wa watoto hawa, kwa kweli hali yake ni ngumu. Kwanza hali yake ni mgonjwa, mazingira yake ni magumu, pakukaa hana. Hii nyumba wanaoishi basi ameazimwa tu, hata pakukaa hana. Watoto hali kama mnavyoiona. Kwa hivyo nakuombeeni ndugu zangu Waislamu, ili tuje tushirikiane tumwezeshe huyu baba aweze kuwalea hawa watoto ili waendelee na mambo mengine. Kuna mmoja amekuwa ni linki wa kuunganisha baina ya watoto hawa na wale wafadhili. Nasi asofa tumekuja kutimiza wajibu. Huyu ni huyu mama. Tunampa naye kidogo azungumze mawili matatu na zungumziaje tukio hili. Jina langu naitwa Maria Muhammad Muhene. Mimi ni mama, mama mtoto aina yote ni wake. Baada ya kupita pita kuona watoto na kuwaulizia hali zao ni ngumu, nikaambia wamefariki mama yao, kwa sababu mimi sikai hapa na kagombana. Kwa hivyo
nikaamua kutafuta hapa na pale, na mdogo wangu Hawa ndio yuko kwenye magrupu haya, nikamsikitikia na nikambushia hizi picha. Nashukuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini na nyinyi pia nawashukuru. Na huyo aliyeniunganishia na wafadhili pia nawashukuru. Inshallah Allah atuzaidishie imani njema, atuzaidishie riziki, awape nguvu wafadhili zaidi. Asanteni sana.